Kuna shanga ula shangazi, wacha tusikie na yapi ya kusema uchaguzi mkuu ya UDA Kamukunji constituency shanga ula. Widower. Unule mmoja CEO. Daktari bila shindano. Daktari bila kujua kudunga watu shindano sakaja na kutambua bure my boss 047 one and only. Yes. Nimechagua wale niliowapenda. Alafu kitu kingine. Hii uchaguzi ya UDA iko sawa na tuko loyal na tunatambua. Kitu kingine tena Chairman Nairobi Zahara Muhammad 047 one and only niko loyal na natambuana. Sakaja Blackberry Madimpo. Na chairman ya Kamukunji? Na Hiyo ni fitna. I see na bado tuna. Alafu pia Yusuf pia kidogo. No. Natambua Hussein Muhammad. Hussein Muhammad. Deep set. Hey, Cartel TV. Yes, I'm happy to be here today, and I can say I want to appreciate the people for Kamukunji. They've had a very peaceful election, and that shows the maturity in the people of Kamukunji. I'm happy about the exercise also has gone well. And also, I want to appreciate the official for the UDA who have conducted the elections so well. So, mine is just to say that let the people decide. And the way things are going so far, so good. We shall have leaders here today because democracy has prevailed in Kamukunji, and it shows that we're heading somewhere, and we shall have new political leadership in Kamukunji. So thank you so much, Kitten TV. Appreciate you. Patrick Milaya. Simisha ongea. Uchaguzi inaendelea na magari. Uchaguzi inaendelea vizuri. Yes. Hakuna wasiwasi, it is peaceful. Yeah. UDA sisi ni chama ya amani. Chama tawala. Chama ya serikali. Yeah. Tuko sangari. Uko na imani na your team? Team sisi tuko sawa. Watu wamejipanga. Mtachukua uongozi? Team watu wamejipanga. Yeah. Iko sawa. Wacha tuongee na mzee wa kazi. Mzee wa kazi una yapi kusema? Mimi kwa jina naitwa Jamal. Bila unavyoona kura inaendelea vizuri. Yes. Whoever wins is our father. Yes. That's it. Wacha tuongee na mtarajiwa anasema ni ana ndio nani watu wote wale. Sio. Mambo yako sawa? Ndio kwenye itakuwa. Kartel TV International. California ICT Center UDA Kamukunji Party Elections. Tuko na Kigogo Manos. Manos, una yapi kusema siku ya leo? Siku ya leo nina furaha kabisa. Ile election tumefanya siku ya leo imekuwa ni election ya uhuru. Hakuna mapigano. Leo gadget ina mambo ya ibidi, yani imekuwa uwazi. Kwa leo acha tuseme si kama hivi tulikuwa hapo mbele. Kwa leo iko sawa kabisa. Hakuna watu wanalalamika, hakuna watu wanasema wanakosa majina zao pale kwa hiyo list. Kila mtu amepiga kura leo. Na bado watu wametokea kwa wingi. Kwa hivyo umeridhishwa na vile mambo inaendeshwa? Leo mambo nimeridhika kabisa leo nimeridhika. Unatarajia baada ya Kamukunji unaona ni kama nani ataibuka mshindi baada ya wenyekiti? Wenyekiti mwenye ataibuka kwa sasa hivi, hata kulingana na maoni yangu ama kwenye
raia wenye wamepiga kura ama viongozi, wacha tuwaita waheshimiwa. Waheshimiwa leo ndio walikuwa wanapiga kura, sisi ni waheshimiwa pia. Kwa chairman kweli, Paul Dongo mimi naona akiibuka mchini usiku. Katibu ni MCA wa Basho. Hiyo line up iko sawa. Vigogo wako sawa na tumeshukuru. Asante sana Manos. Mshukuru wako mzizeme highlight satini. Kwa the only vice chair. Nasikia pesa imetolewa mzuri. All media station including Citizen, Cartel TV International, kuna reimbursement yao. Tunasema. Mama anataka kusema. Kumwambie atamwekse. Uko sawa namna hiyo? Kabisa. Kufinish kumalo. Suseme kufinish kumalo. Wala unaona clip. Wala unaona clip kwa jina lako kamili. Mimi naitwa Hawa Towets. Hawa Towets. From Pumwani. Pumwani. Team Wexe. Team Wexe. Vumi ni mbili. Na profesa wetu amevaa miwani. Mimi sina maneno. Una maneno? Ametulia. Huyu ni kienyeji re. Hana pressure. Yuko chonjo. Aiko sawa. Sawa mingi. Kwa sababu kuna endelea zangu. Kwa sababu na nasubiri gadget nini, sipi nini. Kalis. Na mali kitu ya kwa sababu na kwa mama. Mimi. Eno tamani mwenye nilio sababu. Na kuchuki vote, ni wana nimerudi. Wena ashe. Simuni eske machare mtajaribia. Working. Sili kwa mia birthday ni shabana. Kiki isi katua mara mbili bana. Kiki isi katua mara mbili bana. Sili birthday isha isha bana. Oshu kujipanga bana. Kwa sababu ni
95. California watatu wako kwa register. I'm not sure. Mambo iko sawa. Uchaguzi umekuwa fair. Tunashukuru sana chama ya UDA kwa mipangilio yao salama kabisa. Sio kama ile pande nyingine. Pande gani? Pande ya pili yangu ndio hiyo. Lengo sana jambo. Waiting for the announcements. South ni hii hapa. South ni mnajipenda mnakaa hivi hapa. Sawa, sawa, sawa.
Captain Mambo live from ICT Center, California. Yeah, me fika makali Joe Biden and other clips are here.